Wasukuma bwana, wewe unajua kabisa wasukuma tunapenda vipi. Ah, ni vizuri sana, lakini DJ tukiangalia kwa upande mwingine, ma DJ unalipa. Kwa upande wa kuna ma DJ ambao wanakuwa na management. Yeah. Tena DJ akiwa na management ndio inakuwa vizuri. Kwako wewe vipi? Mimi ipo hivyo hivyo. Una management? Mimi na management. Si. Na kuna vijana ambao umewakuza, sasa hivi tunatakiwa tumuone Dammy Master mwingine. Wapo. Yaani wapo, soon wataanza kuonekana. Wapo mademo, ma DJ wapo. Nyuma yangu wapo vijana boys wapo. Yaani na mabadi kulikweli yani sio poa. Na ni DJ gani ambaye anakupa masa kupambana? Au kimtazamia hivi ni DJ ambaye kidogo anakupa ile kaushawishi hivi David Guetta. David Guetta. Kwa nini David Guetta? David Guetta nikimwangalia movies zake. Da sio poa. Nimeanza kumwangalia kwa muda mrefu sana. Na una mpango kuendelea kuishi Tanzania au utazidi uta move ile unasema labda unaenda nchi za nje nini? Sasa hivi Dammy hatumuoni tena kasha tupotelea sasa hivi. Of course moves za nje zinatokea, naenda narudi. Yes. Tanzania it's my home, you know. Unajua hata ukienda nje hata kama ukikaa miaka mingapi kuna kitu kinaitwa homesickness. Yaani ukikaa kwa muda mrefu kuna kitu kinakuwa kinakuhanti kwamba urudi nyumbani. Kuna vitu tu vya nyumbani unakuwa umevimisi, unaelewa? Yaani kuna vitu vya nyumbani lazima uvimisi. Kwa hapo tunaenda kama nani? Asake au nani? Hapa tunaenda kama The Lion DJ Dammy Master. Yama ni official. Unyama unaweza ni za kwako au hizi OG kabisa za kwangu kabisa. Yaani kianzia chini. Zina miaka mingapi? Hizi na miaka 6. Zina miaka 6. Ziko hapo. Ziko hapo. Je, utudanganye? Hizi zina miaka 6 na sio kwamba kila mmoja ikifika miaka 6 zinakuwa hivi. Sasa mimi nakaa asili kidogo. Kwa Uarabu. Yeah. Msukumo Mwarabu. Yeah. Kwa unaweza kutuambia pia zile negative impact ambazo kwa upande wa vijana au watoto wa kike DJ unawaathiri vipi? Kitu gani ambacho yani kinakuwa kigumu sana kufikia malengo yao? Unajua ukiwa unataka kusucceed, sawa? Hamnaga njia imenyooka. Sawa. Hamnaga yani kwenye mafanikio haiwezi tu ukaanza moja ukaenda straight paka juu. No. Yani lazima hapo kuna kolongo, kuna kona lazima ukutane nazo na nini. Kwa cha msingi don't give up. Yani wengi wao wana give up like ipo hivi. Yeah. Na sasa hivi tumeona logo yako imekaa fresh na ofisini kwako ndo hapa. Vijana wako kwa sasa? Vijana wangu wapo kwenye majukumu yao binafsi. Unaweza kuambia nini vijana ambao wanatamani kuja kuwa ma DJ wakubwa nini? Ninachowaambia focus kwenye wo DJ. Unajua mimi kwa mfano kama ninawafundisha, kabla kumfundisha mtu cha kwanza waga na muuliza unataka kuwa DJ ili iweje? Sawa. Yes. Kuna mwingine kwa sababu hata mimi mwenyewe niliulizoga swali hilo miaka hiyo wakati nataka kujifunza DJ. Yule alikuwa anataka kunifundisha aliniuliza hili swali na nina mantiki sana. Wengi waga wana fail hapa. Ukija kwa wanaume boys ambao wanataka kuanza kujifunza DJ, sawa? Na hiki kitu hii picha ipo kwa watu wengi. Yaani DJ yani mtu akitaka kuwa DJ, boy akitaka kuwa DJ analenga kwamba nitapata mademu. Si umeelewa? Kwa domana hata mademu wengi ukutaka wewe DJ, yani ngumu kwanza kukubali relation na wewe kwa sababu unajua wewe ni mtu wa mademu. Umeelewa? Kwa hiyo ila ukitaka kujifunza DJ usiangalie hicho kwanza. Sawa? Mademu kuswala la mademu wao inakuja automatically kwa sababu wapo DJ waliooa. Umeelewa? Kwa hiyo DJ sio kwa sababu ya mademu.